mambo yalifanyika Kenya ilikuwa imepangwa. Walikuwa ndao ku withdraw government. Hiyo ilikuwa kuu. Walitumia tu watoto wetu kuwaweka mbele na civil societies kupanga hapo na wakora wengine ili wakora wale real wafike. Lakini mimi nashukuru Mungu tumetulia, na mimi naona hata Wakenya wameanza kurudi normal, hata GNC wenyewe wameanza kuelewa ya kwamba kando na sisi kama GNC kulikuwa na wakora wengi sana. Mimi nataka niulize, kama kweli unafanya maandamano ya kusema withdraw finance bill kwa sababu labda haifanyi mambo yenyewe unaona haikufai, sawa, tume withdraw finance bill, itatugharimu tena kama Kenya bado. Lakini unachukua watu wengine pia kwenda kuvunja mali ya wenyewe. Nilishangaa sana kwanza kuchoma county kama ya wazingishu. It's really embarrassing. Tunaonekana wajinga sana. Kwa sababu finance bill inaingia wapi na county? Finance bill inaingia wapi na kotini? Finance inaingilia wapi na parliament? Finance bill inaingilia wapi na biashara ya watu? Najua nimesikia watu wengi wakinikashivu. Oh, mwingine alikuwa anaona, mwingine anasema tunataka tukuje tuchome nyumba ya Sudi. Mimi nilipigia wale mimi najua wao ndio wenye walichochea watoto wetu. Nikamwambia hawa kuja uchome hii nyumba ya Sudi, ndio hiyo kitu iko kwa roho yako itoke na ufurahi. Kwa sababu surely pale kwangu Timba sio vile watu wanasema tu ati ni club. Pale kuna maduka, kuna car wash, kuna pale pa kufanya service magari, kuna hoteli. Tumepoteza wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi pale 220 inamaanisha kama mtu wako na watu watatu ama watano, hiyo ni kupoteza watu 600 wenye walikuwa wanategemea pale kukula. Lakini kwa sababu ya ujinga na furaha yako kusema lazima tuchome Timba ndio tu jamaa. Sasa mimi ungechoma Timba unavuru utanikata mkono, unafikiri utanisimamisha mimi Sudi? Mimi niko na historia, na mimi naongea nikiwa hapa Kesesi, mnanijua vizuri kuanzia penye nimeanzia mpaka penye niko. Nasikia wengi wanapiga kelele kweli ati oh Sudi anako na saa ya bei kali, sio sijui Sudi. Mimi nilinua hii saa before nikuwe mjumbe, na wewe utuambie tukuwe maskini sisi wote. Ukisimama kule Nairobi uangalie manyumba yao magorofa yote, unajua wenyewe ni nani. Ukisimama Eldoret uone manyumba yote, unajua ni nani. Wa yupo ipending Sudi na watu watatu hapo. Siasa ya ujinga tuwache, na wale walifanya hiyo mambo ilifanyika Eldoret ni wetu tu wa viongozi wa hapa na mwingine wa Nandi kutuma pesa fanya uhalifu. So imefanyika, so what, umefaidika na nini? Hiyo ndio swali ndio tujiulize. Wengi wanapiga kelele ati Sudi anajenga makanisa, anatoa pesa mingi. Mimi nikikuja hapa Arambe Kesesi nilipata waumini wa hiyo kanisa washachanga pesa. Yetu ni kule kujasia tu yale kidogo, halafu nasikia mtu anasema ati Sudi anatoa milioni 20 kwa kanisa. Sasa mimi nataka nitangaze ya kwamba kwa sababu hawa wenye wanataka hii kasi isimame, hata mimi nilikuwa nimechoka kidogo, wacha nisimamishe kwa miezi 6, wacha nifanye kazi ya barabara, ya basari, yangu ya CDF, hiyo ingine yote nime stop for 6 months, for 1 year, tuone kama kuna kitu tabadilika, ama muende muambia hawa wenye walikuwa wanachochea wakuje waendelee na hiyo kazi. Hiyo ndio nimeamua. Kwa sababu haitakuwa mtu mmoja anahangaika kwa hii kaunti msima kufanya kazi, na kuna wenye walali usiku wanachochea. Kwani kanisa ikijengwa mimi naomba kwa hii kanisa ya St. Catherine's. Si mimi naomba kule kwangu. So mimi nataka niwaambie tafadhali, sisi kama wasasi pia tuchukue jukumu tuongeleshe watoto wetu. Na nimefurahia hao vijana wameongea hapa sana, kwa sababu sasa wameanza kuelewa maneno. Na mimi nataka ni encourage GNC. Heshimu wazazi wako. Tafuta namna ya maisha. Utukosoe kwa njia ya haki kama ile ya kwanza. Tutawasikiza, tutaenda mbele kama inji, lakini don't destroy what is there. Because you want a new thing, yenye ujui inatoka wapi, itaanzia wapi. Mambo ni kuongea na kutafuta njia ya kutatua maneno. Sisi wengine tumetoka mbali, usione tu ati mimi niko na mwingine anapiga kelele kweli. Mimi nilianza kazi nikiwa 14 years. Hawa jenzi hawa watoto wangu hawa wanakula lunch alafu wanaenda maandamano. Kwanza kuna msichana wangu mmoja, kuna msichana wangu hapa aliniambia dadi GNC ilikuwa sisi tulikuwa tunafanya mambo yetu mzuri, lakini hawa watu wamebadilisha hii kitu, wamekuja kutuingilia. Lakini hata hivyo
nimetuma shilingi 10,000. Nikamuuliza unatuma 10,000 ya nini? Hati ya wale waliumia na wale walikufa. Can you imagine even Mayondo alituma pesa? So ndio jojo jenzi naye wako na maneno na kizirani mingi sana. Otherwise nataka niseme ni watoto wetu tutawazikisa, lakini kwanza mjiheshimu, heshimu wazazi wenu, heshimu inji yetu. Hii inji ikipotea hakuna inji nyingine kama hii. Na mimi nataka niombe wa Kenya. Wale wanaweza kutembea. Mkitaka mjue Kenya tuko mbele sana. Tembea hapa West Africa. Tembea West Africa yote hii. Utarudi ukisaluti inji yetu na utawahi fanya kitu ya mchezo. Kwa sababu wale watafanya kuu kutumia watoto wetu, serikali iko na mkono mrefu. Na tutawaambia mpaka majina kwanza ya wale viongozi. Especially baba nyumbani niko naongojea tu. Isiposemwa mimi ndio ndauja kusema. Nitasema. Ni vizuri tuseme ukweli. Nitawaambia huyo na huyo na huyo ndio alipanga namna hiyo, alipanga namna hiyo, alipanga namna hiyo, alipanga namna hiyo. Can you imagine kago itile? Mje bibele sudi kwa. Kile hiki kuro itu kuro tujo tujo bobel so bibi itu suko istege kuro tabi mulele. Baya sana. Ina udhi. Saa hii tunashindwa vile tutasupport watu 220 walikuwa wanafanya kazi pale. Kuna mwingine alistuka mpaka mtoto wake akakufa alikuwa mgonjwa. Kwa sababu ya watu kwa kujijali, tamaa ya kukua ukubwa, unataka kukua mkubwa haraka. Hii ukubwa inapeanwa na Mwenyezi Mungu. Hii ukubwa haipeanwi tu vile unafikiria. Wananchi wanajasianga wakati Mwenyezi Mungu ashapeana. Unapata wamesanyana huko, wamesanya pesa, yeye fanya hii, fanya hii, fanya hii hapo. Susanye hiyo pesa uje tujenge kanisa na mimi. Ndio uache kulalamika. Otherwise nataka niseme